Ayede onge. Tojo jobondo to. Jobondo ntie ka. Jimbo ntie. Jimbo ntie. Jo sako ntie. Eh? Eh? Sasa najua kuna mambo mengi ambayo yasemwa hapa siku ya leo. Lakini mimi nataka kuambia nyinyi tuko katika dhiki katika Kenya hii siku hii. Nyinyi vijana mlisimama imara kidete na azimio. Wakati tulisema maandamano mlijitokeza, sio? Hiyo. Sasa bado jamaa hawajaelewa. Bei inazidi kupanda kila siku. Lakini mimi nitakuja kuongea baadaye. Sawa sawa. Sasa hapa niko na ndugu yangu. Leo rafiki yetu. Yeye ndio Buru amealika yeye siku ya leo kama mgeni maalum. Huyu jamaa tumetembea naye pamoja. Tulikuwa naye pamoja kutoka wakati ile ya KANU. Alikuwa KANU huko. Tukaenda naye tukaunda chama pamoja na yeye ilikuwa inaitwa LDP. Tukaingia pamoja kwa NARC. Tukaenda naye pamoja kwa ODM. Tumesimama naye pamoja. Mara mbili tumesimama naye pamoja. Tukipigana na tujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Yeye amesimama na mizizi kidete. Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu. Lakini alibaki na sisi. Alibaki na sisi. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye tena ni mtu Mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya ungingwana. Ana upendo. Ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pandeji nasema tu mimi najua baba hata simama. Sasa mimi nitakuwa na saa Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutagawanya sisi. Baba na Kalonzo sijui baba atasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa. Yeye anafikiria ni mrefu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Yeye ni mtu mwaminifu. Tumeleona vizuri? Tumeleona vizuri? Yeye ndiye alialikwa na Dr. Buru kama mgeni maalum ya hafla ya leo. Sasa mimi nataka nimuite yeye akuje hapa asalimu nyinyi. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Thank you so much. Ipe ngoma tafadhali. Asanteni. Utanipa wapi?